Haya, ameuchelewa ule sasa. Tuisila Kisinda, nafasi ile kwa Yanga. Tuisila, Tuisila anaitoa nje, bado nafasi ile kwa Yanga. Mukoko, Mukoko Tonombe Ticha anawaambia wanafunzi, kaeni kaeni wanafunzi wangu, niwafundishe. Kila siku nawaambia namna ya kupiga na kufunga. Niliwaambia Chamazi, haya nyanyukeni tusherekee. Mukoko Tonombe, jukwaa limelipuka. Alizembea ile kuwahi kali, soso ikamkuta TK Master, akaingiza ndani mara baada ya kuona mwalimu Ticha. Mukoko Tonombe, Alisoso kazidiwa kasi ile na Tuisila Kisinda, akaambia mwalimu afundisha, akaambia unatuliza moja, ya pili unaweka kwenye nyaka.